Habari zenu. Kwa majina mimi naitwa Lucy Wangale. Metoka Kenya. Mimi ni Mkenya. Nilikuja Saudi Arabia 2020 January 22. Kwa huo mwaka wote na huo mwaka wa 2021 nimepitia mangumu. Nimepitia hali ngumu, nikaomba msaada, nikaomba msaada. Ila yote ikuwa ina sikuwa napata msaada wote. Nimevumilia. Nimevumilia mengi. Kuchapwa. Nimechapwa sana. Ila yote nimevumilia. Mateso yote mnasikianga hii Saudi. Nimeyavumilia yote. Kuchapwa, kuwekwa kamba kwa shingo na vurutiwa chini. Kuchapwa ku... Mara ya kwanza kuchapwa, nilikuja. Mira niliingia, mimi nilipa presi yenye, nilipoa ya kulala, hiyo ndio nilivuja moyo kabisa. Ikanivuja, nikashindwa huku nimekuja wapi. Saa nikiwa mgeni, nikiwa niko na mwezi, nikawaambia mimi sitawezana na hii kazi kama sijamaliza hata mwezi. Nataka mnirudishe ofisini, mpadirishwe mimi, mpewe mwingine. Wakaniambia ni sawa. Tukaenda hivyo, nikalipwa, sikurudishwa. Mwezi wa pili hivyo hivyo. Kwa bahati nzuri kulikuwa na kijana wa mumu, mama alikuwa na Mkenya mwenzangu. Mimi nilikuwa nimekatazwa simu. Sikuwa na simu. Akakuja na wakakuja na simu. Juu mimi nikobisha Tadrid na Najran. So mimi niko Desert Dani, so Najran ni town iko karibu na Tadrid ni town iko karibu, so niko katikati ya Tadrid na Najran. Akakuja akanipatia, nikamuelezea kila kitu. Akaniambia yeye ndiye alifanya walete Mkenya mwenzake. Kwanza walisema Wakenya wanafanya kazi mzuri. So ndo maana mimi nimekuja, ila alikuwa anatafuta namba yangu bado nikiwa Kenya aniambie nisikuje. Lakini hakufanikiwa kuipata wakati alisikia wanaleta Mkenya. So wakati alikuja alinisaidia na namba, nilipigia agent wa huku. Nikamuuliza kwani nafanya kazi aje bila simu, sina venye na communicate na familia yangu. Alafu presi ya kulala, nikakomplain na pia na kazi. Akaniambia kazi. Hiyo ni kawaida Saudi. Lakini presi ya kulala na simu, simu kwanza wanafaa wakupatia. Wifi mwa kununulia sim card. Mimi nikasema hakuna yenye nakata. Lakini atajulisha sponsor wangu. Nikampea details zangu. So, kesho yake venye walijua nimepigia agent simu, waliamka na kisirani na kelele. Mimi nikaona sitaweza kuvumilia. Nikakuja kwa room, nikakaa, nikawaambia mimi nataka mnirudishe ofisi. Niliamshwa na vita. Niliamshwa na vita ya waya hii ya socket. Socket hii iko na waya kubwa ya stima, kama imeshikanishwa mara tatu. So, ikabidi niendele na kazi, kupigia agent tena. Uyo msichana akapigia agent, akamwelezea, lakini akasema makosa ni yangu kwa nini niligoma kazi. Ila hakutaka kujua napitia gani. Leta walisema ati kuna corona, itabidi ningoja corona ishe. So mimi nikagoja. Niligoja corona. Hiyo mwezi yote ilikuja ikafuata ni Ramadhani. Mimi hakuna mateso sikupitia. Sikutusiwa, sikufanywa cho. Hakuna yenye sikupitia. So kutoka hapo
nikaendelea na kazi, nikaomba msaada hadi kwa embassy ili nichauli nitoroke. Leta venye mimi niliona matasa imezidi, nikatoroka tena. Nikatoroka, nilitoroka usiku, ila sikufanikiwa kufika kwa barabara, nikashikwa tena. Nilichapwa, nikawekwa kamba kwa shingo, nikavurutwa chini, nikachapwa, ila yenye hata sikuwa naweza kuamuka. Matusi. Sahi hata simu amechukua kila kitu. Agent hakusaidia. Familia yangu ikaenda kwa agent, nilikuja na agent ya Mikana. Anjoga. Akasema anafuatilia. Ila hakuniambia chochote. Nikavumilia. Nimepitia mengi, nikaona acha sasa tena niambia agent. Kwa nini tena walinyamaza? Nikaulizwa, so venye sikuwa na simu na bado nataka kucommunicate na watoto wangu na familia yangu, nikawaambia nipeni simu, sitapiga na sitaambia mtu. Akanipa. Ndio nikaongea na agent, kaongea familia yangu, ila hiyo kesi juu ikaenda nje. Nikakaa tena, nikaona mimi shida sitavumilia. Nikauliza Ann, tukaongea tena na Ann. Ann ile jibu alinipea ni ati anajua mi nilisharudishwa ofisi. Ofisi ilimwambia ya ofisi ya Saudi Arabia ilimwambia ni ilinikujia. Swali langu ikaja, ilinikujia Ann, wewe ulifuatilia ujue niko wapi? Ulifuatilia hata dakika moja ujue nilitoka ama sikutoka? So juu Ramadhani hii ilikuwa inafika, ofisi ya ukutana ikanipiga ikaniambia, Lucy vumilia, hii mwezi ya Ramadhani ishe, ikiisha unarudishwa ofisi. Sasa nimevumilia hiyo mwezi, mimi sikuwa najua Ramadhani itakuja ishikane ikuwa miezi mbili. So Israel, nimevumilia hiyo miezi ya mbili ya Ramadhani yote. Walinichapa hiyo Ramadhani kwa sababu hakuna atuachukua simu ndio nisi communicate na agent. Juu waliambu, ilikuwa mimi nirudi after Ramadhani. So hawakuwa wanataka na hawataki kusema hivyo. Walinichapa, kukanyangua chini, kurukarukiwa, mtu mwanaume amekupigia magoti ukiwa chini na kurukia. Kwa kifua, kwa tumbo, kwa mgongo, sahi niko na shida ya mgongo, si mguu. Niko na shida ya backbone sahi, lakini kazi na ambo lazima ufanya. So mina jikaza, yenye nafanya. Yenye inanishinda minacha. Lakini najikaza, nimeongea na Ann, ananiambia tu, She is working hard. Mime mwambia Ann najikaza. Wani unawaka hard aje, nisha maliza miezi, hata sasa ni mbili. Upwezi bado nimemaliza. Mpaka lini? Ofisa huko inasema tu, she is coming tomorrow yenye ifiki. Tumola yenye ifiki. Mi nimejaribu kwa kila njia mpaka kwa embassy. Sasa hata nikatexti embassy, huwa inasema hata mtu akawatext, inasema iko na kesi yangu. Na kesi yangu nimeipeana mwaka. Mpaka nikashindwa, kwani hawa watu wanakuanga msaada, wanasaidia kina nani? Embassy yenyewe ndio inakushawishi utoroke, ila bila kuangalia. Ukishashikwa utapitia magadi. Huku si Kenya ati utatoroka tu hivi. Siko town ati nitatoroka haraka, hapana. Kwa kweli nimepitia, si kwa kulala, si kwa nini, nimeyapitia. Mi naomba Ann, nakuomba unitoe huku haraka iwezekanavyo. Mi niko willing kuacha hii pesa ya huu mwezi,
bora tu nitoke. Kama hii pesa ndio itakuwa imenishelewesha tena, bora nitoke. Nimegoja wiki ingine zimeisha, ukiniambia tu nikuwe patient, ila afya yangu inakataa. Nimewaambia mimi mwenyewe ni mgonjwa, ila hata nikisema wanaangaliana tu akicheka, wanaangaliana tu akicheka. Hiyo si kitu inawasumbua, hiyo si kitu itawasumbua hata kidogo.